Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Na Mwendazake, dereva wa teksi Victoria Mumbua, amezikwa leo katika makaburi ya Mbaraki kisiwani Mombasa. Mumbua alikumbukwa kwa ujasiri wake wa biashara hiyo ya teksi, na familia yake ikasema kwamba alisimama na kila mmoja aliyetaka usaidizi wake. Mwili wake Mumbua ulipatikana wiki tatu zilizopita baada ya kuuawa na mtu anayedaiwa kuwa mteja wake. Familia ikililia haki na sheria kali dhidi ya wote waliohusika na kifo chake. Kevin Mutai ametuandalia taarifa hiyo kutoka pwani Mombasa. Jamaa, familia na hata marafiki wa Victoria Mumbua Muloki walikusanyika katika bustani ya Little Theatre mjini Mombasa kwa ibada maalum ya kumpa buriani Mwendazake. Wingu la huzuni lilienea, baadhi ya waombolezaji wakiwa na uzito wa kustahimili uchungu wa kumpoteza mwana aliyetoweka baada ya kuuawa kinyama mwezi mmoja uliopita. Mumbua alitajwa kama mtu aliyejali familia yake pamoja na mkarimu kwa wote waliokuwa karibu naye. She was known for her unwavering support, kind and fierce loyalty. A real gift that drew friends and kept them for life. She was cherished as the kind-hearted, yet half-sister, mom and siblings. Cha kutamausha ni kwamba Mwendazake mwenye umri wa miaka 39 aliuawa akiwa kazini kama dereva wa teksi mjini Mombasa. Inaaminika kuwa alitekwa nyara na mteja wake anayekisiwa alihusika na kifo chake. Mwili wake ulipatikana kichakani Maimahiu wiki tatu zilizopita, siku kadhaa baada ya kutoweka Samburu, kaunti ya Kwale, alikokuwa amempeleka mteja wake. She became one of the most respected drivers in the area, with clients praising her professionalism and trust. Hadi sasa Edwin Ngetich, ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji hayo, yuko rumande, uchunguzi ukiendelea kutegua kitendawili cha mauaji yake. Marafiki wa familia na madereva wa teksi waliohudhuria hafla hiyo wameitaka serikali kuwajibikia vilivyo na kuhakikisha wote waliohusika na kitendo hicho cha kinyama wametiwa mbaroni. Victoria Mumbua amewaacha watoto watatu aliokuwa kishi nao mtaani Makupa kabla ya kuuawa. Mwili wake ulizikwa katika makaburi ya Mbaraki kisiwani Mombasa. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.